na kibano pia wakoje karakteri zao? Vijana wa kibani ni wachapakazi, wachakarikaji, watu wa kupiga kazi, sio watu wa kupenda kujiachiachia. Yaani mishemisha zote wanapiga. Unaweza kumuona mtu nyangema nini, lakini sio mtu wa kuuza uza, sio muuza sura tu. Anaweza kama muuza sura lakini anapiga kazi za maana. So wale ambao baba akimfua anaanza kuwadhaulisha. Hapana, hamna. Hawako hivyo vijana wa kibani. Wanashughulika na ishi za kuuza matunda kama maembe, madafu. Ni nyonya mpita barabarani kule mnaona. Sio viti vya asili, mambo ya culture nini nyumbani unakutana nazo barabarani, mabango. So basically be free kutupia comment yako via Facebook au Instagram, kwa tunaongelea leo juu ya uvivu au hustle za wasanii wa Bongo Flava katika kujituma kwenda kufanya show nje ya Dar es Salaam kwenye biashara tofauti, ili tuache malalamiko ya wasanii ambao tunayasikia sasa hivi kwamba hawana pesa. Unaelewa? Na unapomuuliza kwa nini video yako iko chini labda ya kiwango, anakuambia hana pesa sasa hivi, hana show na shughuli zingine kama hizo. So anaandaa show zao wenyewe, anasubiria video TV na kuambia simu kwa ajili ya show na shughuli zingine kama hizo. Tazama video mpya ya Eli the Don muda huu, inaitwa Microphone kwenye Fire Night Live. Niko na DJ Nea mpaka saa 5 kamili za usiku. Hii ni Friday Night Live.